Arikibishi pozi tena pozi kibisha, karibu sana ndugu mpendwa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Demon TV. Sasa kipindi hewani ni Profile. Hapa tutaweza kufahamu kuhusiana na moja kati ya meneja mkubwa, ama tunasema meneja mashuhuri zaidi, anayefahamika kwa jina la Salam SK aka Mendez. Sasa huyu ni meneja ambaye amekuwa akiwasimamia wasanii wengi tofauti, ama tunasema toka kitambo ameweza kuwasimamia wasanii tofauti, na mpaka pale akaweza kuja kuwa manager officially, ama tunasema manager ambaye atamsimamia Diamond Platnumz. Sasa kwa hiyo huyu ni manager, lakini pia ni miongoni mwa watu ambaye ni maarufu na mashuhuri zaidi katika swala zima la upande wa masuala ya biashara. Sasa anafahamika kama vile business executive official, yani ni mtu ambaye ameweza kuchukua professional yake nzuri kabisa kwenye masuala mazima ya biashara. Sasa yani yuko vizuri katika huo upande. Ukimwona kwamba siku zote yuko pamoja na kina Diamond Platinum, basi utambua kwamba ni miongoni mwa mameneja ambao siku zote ni mashuhuri sana, lakini pia ni mkubwa, ama tunasema anafahamika zaidi duniani na nchi mbalimbali duniani basi zinamfahamu, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye ni wa kibiashara zaidi. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni miongoni mwa mameneja wakubwa, kwa sababu pia alishawahi kumsimamia msanii kama vile AY. AY alishawahi kusimamiwa na Salam SK aka bwana Mendez. Sasa kwa hiyo tuweze kufahamu kuhusiana na baadhi ya taarifa zake nyingine, ama kuhusiana na maisha yake binafsi. Sasa huyu ni kimoda, tena ni hatari waya ya umeme. Sasa tuweze kufahamu, Salam SK ni miongoni mwa wafanyabiashara mashuhuri lakini pia maarufu zaidi. Amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1980 Tanzania. Kwa hiyo huyu anafahamika kwa jina lake halisi kama vile George Mendez. Sasa kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa, lakini pia anafahamika kwa kuweza kuwa na moja kati ya sehemu ambayo imeweza kushikilia vipaji tofauti, ama tunasema ni sehemu ambayo iko kwa ajili ya kuweza kuinua vipaji tofauti ambavyo vinatoka kwa mtaa inayofahamika kama vile Salam SK, ama tunasema SK Entertainment. Na hii ni Salam SK yenyewe, lakini inaitwa SK Entertainment. Sasa kwa hiyo hii imeweza kuwa ni maarufu, lakini pia ni miongoni mwa watu maarufu, ama tunasema mameneja wakubwa ambao siku zote wanafanya vizuri katika game ile ya mziki. Sasa na ameweza kumsimamia vizuri Diamond Platinum, mpaka leo hii unamwona ni msanii mkubwa, lakini ni watoka nitoke, ama tunasema aliweza kumsimamia toka akiwa bado ni msanii ambaye hajakuwa kama hivi alivyokuwa sasa, yani ya kwamba sasa hivi ameshagusa dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba nguvu ya Salam SK, ama tunasema meneja huyu Salam, moja kwa moja ni kubwa, bwana aka Mendez. Sasa bwana Salam SK inakadiriwa ya kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni matajiri sana, ama ni watu ambao wana mshiko mrefu, ama ni watu ambao ni wazito katika swala zima la mifuko yao. Na hii inakadiriwa ya kwamba ana utajiri ambao unaweza ukaenda mpaka $1.5 million. Sasa hizi ukiweza kuzikadiria kwa Tanzania, basi utaweza kuona haya ni mabilioni ya fedha ambayo anamiliki, ama tunasema ni utajiri wa mabilioni ambayo anayo. Sasa hii ni kwa kipindi cha nyuma hapo iliweza kukadiriwa hivyo, lakini hadi sasa basi itaweza ikawa ni zaidi ya hapa, kwa sababu amekuwa akiweza kufanya vitu vingi vikubwa, lakini pia amekuwa akiendelea kufanya biashara, lakini pia amezidi kutanua wigo wake zaidi kwa kuweza kusimamia wasanii, ama kusimamia msanii ambaye ni mashuhuri na nguli zaidi afahamikaye kwa jina la Diamond Platinum aka bwana Nasib Abdul Juma. Basi moja kwa moja utaweza kuona ya kwamba Salam SK ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuifanikisha safari njema
ya Diamond Platinum hadi pale alipoweza kufika. Hata mimi nakumbuka kuna kipindi kimoja basi nilikuaga manager wa Diamond, na ndipo nilipokujaga kumuacha ama nilimtosa, na ndipo Salamu SK basi akaweza kuibuka. Sasa basi moja kwa moja tuweze kufahamu kuhusiana na elimu yake. Kwanza kabisa, Salamu SK bwana Mendez ameweza kuishi Morogoro, ama tunasema Morogoro ndio sehemu ambayo inaweza ikawa ni kama chimbuko lake, kwa sababu baadhi ya mambo mengine ama taarifa nyingine hazijaweza kupatikana kiundani ya kwamba amezaliwa wapi ama ni wapi amekulia, ingawa inaonekana ya kwamba ana asili fulani ambayo ni mchanganyiko wa baadhi ya watu wa nchi tofauti, ama tunasema asili yake ni kama vile Uarabu amechanganya changanya kidogo. Lakini pia ameweza kukulia ama tunasema amesoma katika ile shule ambayo inaitwa Forest Hills Secondary School. Kwa hiyo hii ni shule ambayo pia ameweza kusoma, lakini pia hii ni shule ambayo ameweza kuchukua muda mrefu hapo akiwa anachukua elimu yake ya sekondari, na ni sehemu ambayo pia imechangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kumkuza sasa. Kwa hiyo utaweza kukaona ya kwamba ni kitu ambayo Arkibishi imeweza kukaa poa tena pozi kibisha. Arkibishi basi maridadi ni miongoni mwa mameneja ambao ni maarufu zaidi, wana mamilioni ya watu ambao wanawafuatilia ama mamilioni ya watu ambao wanamfuatilia bwana Salamu SK. Na hii ni kwa sababu tayari ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa katika mitandao pia ya kijamii, lakini pia kulingana na mvuto wake na nguvu yake kubwa alionayo ni kimoda, yani ni waya ya umeme. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ni mtu ambaye ni mashuhuri, lakini pia bado ni mtu ambaye anafanya vizuri tasnia hii ya mziki, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa mameneja bora zaidi ambao wanapatikana hapa barani Afrika. Basi utaweza kufahamu ukubwa na uzito alionao, kwa sababu aliweza pia kuingia katika moja ya majarida makubwa ama tunasema moja kati ya takwimu kubwa ambazo pia huwa zinaandaliwa na Forbes, ama tunasema magazine kubwa ambayo inafahamika kama vile Forbes. Kwa hiyo ukiweza kugusa hadi engo zile za Forbes, basi tambua kwamba wewe ni mtu ambaye ni mkubwa ama tayari umefanya vingi vikubwa na ambavyo vinahitajika kuweza kutengenezewa historia ya kipekee na kuingia kwenye rekodi kubwa za dunia. Kwa hiyo ameweza kugusa hadi katika majarida makubwa yale ya Forbes. Kwa hiyo huyu ni mtu mashuhuri, lakini pia ni mtu ambaye siku zote amekuwa akifanya poa zaidi, na hii ni kwa sababu tayari amekuwa ni mashuhuri toka kitambo, lakini pia ni miongoni mwa mameneja ambao wanafanya kazi yao vizuri zaidi, hasa zaidi kibiashara. Yani ukihitaji aweze kutengeneza wewe uwe ni msanii ambaye labda pengine hauna mbele wala nyuma, kama mimi hapa basi nipokuaga msanii sina mbele wala nyuma, basi ukimpata mtu kama Salamu SK moja kwa moja anaweza akakupeperusha na ukaweza kwenda mbali zaidi. Na hii ni kwa sababu anaifahamu vizuri kazi hii, ama tunasema tayari ana ujuzi mkubwa zaidi na upande huu wa sanaa. Kwa hiyo anafahamu namna gani ya kuweza kuwekeza na namna gani ya kuweza kukufanya uwe msanii mkubwa na mwisho wa siku uweze kugusa zile anga za kimataifa ama uweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo huyu amekuwa ni miongoni mwa mameneja maalumu, ama tunasema meneja ambaye anatafuta siku zote upeo na uwazi kuhusiana na masoko yale ya kimataifa, hasa kwenye upande ule wa sanaa hii ya mziki. Sasa kwa hiyo ameweza kuwa ni meneja wa wasanii karibu wote pale WCB, ama tunasema ni miongoni mwa mameneja maalum ama tunasema wa muhimu zaidi kwa wasanii wote pale record label ya WCB. Sasa kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni kiasi gani basi anachapa kazi vizuri, lakini pia ni kiasi gani basi anajituma vizuri kuhakikisha kwamba tasnia hii ya mziki basi inakwenda mbali zaidi, pozi tena pozi kibisha. Arkibishi basi mimi sina la ziada, naomba niishie hapa, na hiyo ndio ilikuwa ni historia fupi ya Salamu SK, ama kuhusiana na Salamu SK aka Mendez.
Don Mendes mwenyewe. Basi ni kutakia kila laheri, sina la ziada, niseme bye, tukutane tena katika profile nyingine nzuri katika channel yako pendwa kabisa ya Dimen TV. Shasa.